kuna kipindi ambacho inatakiwa tujivue ule kujifanya utakatifu na tuanze kuwa na uhalisia wa maisha na nini tunatakiwa tufanye kama watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tumejifanya sana watakatifu na wakati tupo duniani shetani amechukua familia zetu, ameiba ndoto zetu, ameiba watoto, ameiba familia, ameiba kila kitu. Kwa sababu we are not paying attention kwa kile kinachoendelea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu Mungu kuna kitu amempa katika maisha yake. Lakini ni wachache sana ambao wanasimama katika nafasi zao na kukamilisha kile ambacho Mungu amewapa. Kwa sababu most of the time tunataka tufanye kitu vitu kipendwa pendwa. Na hii ndio shida. Kwa mfano, nilipata nafasi ya kukaa na kijana mmoja ambaye ni bilionea katika miaka 25. Nikaanza kumwambia matatizo yangu. Nimetoka Afrika, unajua kule kwetu sometimes lishe ni mbaya. Yeye anaendelea kunywa kahawa tu. Baada ya kataba kaniambia ubaki na dakika. Ndio nikaanza kuamka kwamba okay, lazima nianze kuongea mambo ya maana. Nini tunachofanya walokole tunapokutana? Tunaanza kuongea matatizo yetu. Tunaanza kuongea tulipotoka. Na wakati Mungu ameshakuonyesha unapokwenda. And that is the difference. Watu wa duniani walivyonavyo ni vitu ambavyo wameviiba huko kanisani. Wamevipeleka kwa shetani amewapa kwa sababu wanamtumikia. Na ngoja nikwambie kitu. Mungu anatupenda sawa wote kama watoto wake. Lakini anatubariki tofauti kulingana na uwezo wetu wa kufikiri na kuchanganua mambo. So upendo wa Mungu hauhusiani na baraka zake kwako. Nimeona watu wengi mnaimba sana, Mungu abariki na sauti nzuri. So what? Duniani wapo watu wanaimba kuliko sisi. Kinachotufanya tu tofauti na wale ni vitu viwili. Cha kwanza ni mafuta katika kuimba. Cha pili ni akili katika kusambaza nyimbo tunazoimba. And that is what I'm saying. Nikafungua lebo ya muziki. Nikaitisha kikao cha DJ wote hapa Dar es Salaam, nikamwambia nyimbo zangu nataka zipigwe kila klabu, nataka zipigwe katika mahoteli, nataka zipigwe katika kila restaurant. Kila nyimbo itakayotoka katika lebo yangu lazima zipigwe huko. Wakaniambia kwa nini huko watu wasikilize gospel? Nikamwambia kama nyimbo zenu zinaweza zikaimbwa na watoto wetu makanisani na watoto wetu manyumbani, nakuta mtoto mdogo wa miaka 10 anayekaridi mwimbo wa dunia na wimbo vizuri, kwa nini za kwetu zisiimbwe kule? Hao watu wamejifunza jinsi ya kufanya consistency kwamba hata kama mwimbo wa upendo utaukwepa kwenye redio, utausikia kwa jirani. Utaukwepa kwa jirani, utausikia kwenye daladala. Wanahakikisha wanakukena na ule mwimbo kiasi kwamba unauzoea. Lazima tujifunze mbinu za kutembeza, za kukamilisha kile Mungu alichotupa katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe na akili hiyo. Watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Hayo sio maneno yangu. Nataka niwaambie kwamba Mungu aliumba mwanadamu. Na baada ya kuumba mwanadamu, ni mwanadamu yule yule ambaye kulingana na uwezo wake wa kufikiri wakajiweka katika makundi makundi. Kukawepo matajiri, kukawepo na maskini. Kwa hiyo unapokuwa katika hali unayopitia, sio mpango wa Mungu, ni sababu yako mwenyewe. Ukichoka ulipo, kaa ujifikirie, kwa nini nimefika hapa na nini nifanye nitoke katika mazingira haya? Kwa sababu maamuzi yako ndio yaliyobeba hatima yako. Bwana asifiwe sana. Ni vitu ambavyo hatupendi kuambia na ukweli. Lakini kama kuna muda wa kuamka, huu ndio muda wa kuamka kama wana wa Mungu na tusimame katika nafasi zetu. Kwa sababu nimekuwa nikiangalia hawa watu wa duniani wanachofanya. Wanakuja wanaiga tunavyofanya, wanavimodify, vinaenda kumtumikia shetani. Ukiangalia waimbaji wengi wa muziki sasa hivi, wengi walikuwa kanisani, walikuwa naimba kwaya, walikuwa ni watumishi kanisani. Kwa nini wamekimbia, wameenda kule? Hilo ni swali ambalo nitauliza mimi. Na pia nipende kuatia moyo kwa waimbaji wote kwamba unapoanza kuimba, nataka ujue kwamba hii wito wa uimbaji ni wito ambao umeshika jicho la Mungu na pia umeshika attention ya shetani, kwa sababu yeye ndio alikuwa anaimba.
Unaposimama katika ile nafasi lazima usimame uko umeamua kwamba naenda kumtumikia Mungu. Juzi alikuja kijana mmoja akaniambia, mtumishi, mimi niliacha kuimba gospel kwa sababu leo na haina maslahi. Lakini sio kweli. Kwa sababu ile kweli ukikazania na gospel, ukamtumikia Mungu, ukawa na mipango mizuri ya gospel, Mungu anakubariki, lakini haishiti pia kukubariki. Utapata pia kuinuliwa katika kipaji hicho hicho. Kwa hiyo sasa sana. Tatizo letu tuna compromise ndoto zetu kwa mkate wa haraka haraka. Watu wengi wanaimba gospel sasa hivi, lakini wengi wao wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wanachanganya madhabahu. Tunawajua. Wengi wanaimba gospel sasa hivi, lakini wameshatoka katika dira. Wanatufanyia ishara ambazo hatuzielewi. Kuna lebo ambazo nazifahamu, ukisaini mkataba kule, wanakuambia imba gospel yako lakini usitaje jina Yesu. Hamjui. Wameanza kucompromise gospel. Wameanza kutudilute na maji. Naomba au namwomba Mungu akupe ujasiri kwamba usiwe mmoja wa wale watu ambao watacompromise wito wako. Ni hicho. Kama haujajua ni kitu ambacho kinaendelea. Ukiwa unaimba vizuri utafuatwa na watu. Tunaona unaimba vizuri. Tunaweza tukakuinua. Lakini kama haupo macho, kama haupo kiroho, kama hauna hekima ya kiroho, hekima ya kimungu, utajikuta unaingia katika mikataba ambayo haujui. Wapendwa, shetani yupo katika mission ya kuingiza watu kwenye mikataba, upende usipende, ujue ama usijue. Madam umeingia katika ule mkataba, ndio anachotaka. Kwa lazima tuwe macho katika kila hali, katika kiroho, katika kimwili, tuwe macho na kujua kwamba shetani ana mipango mingi na ana mbinu nyingi anatumia kuwatoa watu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Namalizia kwa kusema kwamba kila siku tunayoishi, ukweli ni kwamba inatusogeza katika kufa kwetu na sio kuzaliwa kwetu. Na baada ya kutambua hilo, kila siku Mungu anayokupa ni nafasi ya wewe kujirekebisha, ni nafasi ya wewe kurudi upya, ni nafasi ya kufanya maamuzi mema sahihi, ni nafasi ya wewe kujireconnect na Mungu wako na kutimiza malengo ya kile kitu alichokuweka katika maisha yako. Kwa sababu ni aibu sana. Tumeanza mwaka juzi. Ni aibu sana kwamba ukimuuliza kila mtu katika zetu, ni kitu gani umekifanya katika mwaka huu? Ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya watu hawajui. Na wengi wao watakwambia hata sielewi nilikuwa nafanya nini. Nasema uongo. Shetani anachofanya, anaiba muda wetu. Kwa sababu akishaiba muda wako, amekupotezea majira yako. Kuna vitu unaweza kuvifanya sasa hivi ambavyo hautaweza kuvifanya miaka 10 ijayo. Unachoweza kukifanya leo, usisubiri kesho. Mimi na mke wangu tulikuwa tunaishi Ujerumani. Nikafika kule nikaona ni nchi nzuri. Kusema ule kweli, nchi ambazo ukifika utamani kurudi. Lakini at the expense of what? Ndoto zinakufa. Ukifika kule makanisa hakuna watu. Kiasi kwamba serikali inabadilisha na kuwa mavilabu na sehemu za watu kuchezea mziki na sehemu za mashoga kukutana. Nakumbuka siku moja nilienda katika mji fulani, nikakuta kuna masanamu mengi yamewekwa ya watu uchi. Nikamwambia mke wangu, haya ni madhabahu. Hii sio art. Hii sio sanaa. Haya ni madhabahu ambayo ndio yanalinda hii sehemu, ndio yanayocontrol hii sehemu. Basi nikasema ngoja niatibue. Nikaanza kuzunguka yale madhabahu na kemea. Baada ya siku tatu nikaitwa na serikali. Wakaniambia tunakunyima makaratasi. Walijuaje? Nani anachosema? Kuna vitu vingine lazima tuwe makini navyo. Ikafika wakati nikaambia tunakula vizuri, tunaishi vizuri, lakini kitu gani tunachokifanya kwa ajili ya Mungu? Nilikutana na wazee, nakuta mtu ana mzee ana miaka 80, 90, 100. Amekaa sehemu moja tu. Yuko hapa. Chumba kimoja, choo kimoja. Hana gari, anaendesha basikeli tu. Maisha yake yameishia hapa. Nikakutana na Tanzania wengine ambao walidanganyana. Mmoja alikuwa anafanya kazi benki huko, alikuwa ni manager. Kafika kule anakaa chumba ambacho hakina hata choo.
wakifika wanachana passport. Nikamuuliza, kwa nini umekuja huko? Nilikuja kutafuta maisha. Yako wapi? Wameyaribu kwa sababu walidanganyika. Hivyo hivyo hata wewe pia. Ndio tunapenda maisha mazuri, lakini chochote ambacho utakipata nje ya Mungu sio cha kwako, ni cha Mungu. Shetani hana vitu vya bure. Hapa hapa Tanzania unaweza ukainuka, hapa hapa Tanzania ndoto yako inaweza ikang'aa, hapa hapa Tanzania unaweza kuwa mtu wa maana kama utaamua kujiwekea misingi fulani ambayo inaongoza maisha yako. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema kuanzia leo nataka nianze kufanya vitu tofauti? Na usifanye hivyo kwa sababu ya kunilizisha mimi.